today was a day to come back to our own traditions, rethink our past and move to the future. Tunafurahia kwa hii exhibition imewekwa kwetu leo. Mimi binafsi nimelete miche from my nursery tree which is within water. Ima yanzenga, ona kitekecha manga. Na koni yere matunda mama sungwa, maembe, na pix. Na nirungi anga imu vya nundu, nina komana na adho, hile na adho, ewa mono. Salimia mwelo. Ninye mwanzisia wa Akamba Cultural Center and Museum. Palatu kwenda kutungi ya kithi oki, mwona kisawa veto, kiye, kochaye, na kila ketie loko ki kwenda kwa. Kwae adhanisho kema unamatu wangoma, musungwa tanoka, kwae madhembo. Kwae adhanisho kema unamatu wangoma, yehiye duke. Mea oyambe, asunguma vikia kuma kwa angilio mwe na mana nana. Maetete, wete kilo. Pa tuweka, keza nukwendo tuweka mweteke. Kwezi ndo imwe, utahilete kubana. Na wezi ndo imwe, utahilete kwa ya. Kani, uki wakalu bunzo vinzeo ya kikamba, salimia maria e. Tuwa luketu sisye, mundu weto mukamba, tene, wabutene. Ekalata. Nundu andu ni masya mundu la wolo anikithio chake atuika ngombo. Avivi she madembo na yumbua eka eka kua. Musungu wa minakoka avivi she madembo na kilibiti na yumbua. Ninegwa mwyo ila nesilavu kwa exhibition. Na nona kona tuina jam. Iseo vitwe kuma kuma nambani. Na kutoa yua na kuyone kambua. Good nutrition is fundamental for good health and it is optimal for development. Without good nutrition, we'll not be in a position to be a good population which is successful in all way round. Ona kitenge cha manga galamba na mongo na meche ya kidekane uke wakalubu nzovinge. Mimi kazi yangu niko na mizinga ya Langstroth beehives 20, niko na hii ya kienyeji 30. Mimi kazi yangu ni kuuzia wakulima, wateja wangu, na kuwa napiwa honey. Ndoa muthuthia maliu ala tuona baya withe ni tweki ama nani muno nundu nimo maliu ala metutethia nimo metethia miya itu na nimo metethia akili situ. So mimi ni msanii wa nyimbo za jamii. Hapo tumekuja kuangalia Wakamba walikuwa wanakula chakula cha aina gani. Kuna vyakula mingi kama mwe, kikuna na drinks pia kama kaluvu. Hii ni platform poa food, indigenous food zinazotoka Makueni na ni forum poa ya kuleta mayouth tukuje kujua zile stuff tunafaa kukula ndio tukue wazae.